Babylon. Can you imagine? Uko na Sako, uko na Chama, uko na Peter Dos Banda, uko na Rari Bwalya, uko na Kapombe. Timu ni ile ile. Babla. Hey. Kuna mtu atakuja kuchinjwa goli zaidi ya 200 hapa ndani. Alafu bado kuna moto, moto. Ni sulba kwa kwenda mbele. Mtu uko na inonga.